breaking okoro. Eh? Papa biyo mo yo. Okoro don. Unahoya nini? Unafikiria nini hapa? Mafikirio. Unafikiria mafikirio ya mafikirio. Sasa kama ujaelewa mafikirio. Nafikiria hapa kujenga ghorofa na sina pesa. Nafikiria kukuwa na maploti mingi Nairobi na sina do. Sijui kama hii maisha yangu ndoto yangu itatimia. Kwa sababu watu wamesoma msomo. Ukasomewa na misomo. Misemo ilikuwa na siku za misemo. Wakasomea msomo. Yakabaki na certificate. Certificate inalaliwa kama pilo. Pilo ikapilia siku za upili. Usiku za usoni ikakuwa nikajoin shule ya upili. Niliokopa siku za kukua na hey bro, unaelewa kweli vile nakwambia? Kwa crazy. Kama crazy Kenya. Wacha wazimu. Wazimu wote walibadilika wakakuwa president Kenya. Mcheko usichekelee mwenzako. Mcheko tuliopatia kicheche. Bro, usichochee mimi kwa sababu mimi sijasema kicheche. Usinichochee. Wacha bro acha kunichunguza. Chungu. Wewe ni uchungulo fam.